Hali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel hii ya Fema Love Media. Hapa ndipo kituo cha habari motomoto za wasanii wote Afrika nzima. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kuibonyeza alama nyeusi iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ndipo uweze kupata video zangu kila wakati ambapo nitakuwa nazi-upload. Haya, kama wewe ni mwenyeji, karibu sana, comment, like na kushare video hii. Hata shabiki wangu kwenye video ni Lola. Lola ni mtoto wa Wema Sepetu pamoja, ni mtoto wa Tunda pamoja na Wozu. Na Wema Sepetu ni mpenzi wa Wozu, kwa hivyo ya kumfanya kwamba Wema Sepetu ametokea sana kumpenda huyu Lola. Na muda mwingi tunaona kwamba mtoto huyu analia na kupiga simu na kusema kwamba anataka kwenda kwa Chimama. Chimama ni Wema Sepetu, na watu wengi wamekuwa kifurahia jinsi ambavyo mtoto huyu ako na uhusiano wa karibu baina yake na Wema Sepetu ambaye ni mzazi wa mpenzi wa babake mzazi. Je, shabiki wangu, maoni yako ni yapi katika swala hili zima? Kaweza kucomment hapo chini kwa comment section. Napenda sana mashabiki wangu, tukutane tena katika video nyingine, wakati mwingine ambapo nakuwa na upload kwenye channel hii. Kwa heri.